Paromo jopuonjre mia ariyo kod aboro mawuok e skunde mag sekondari kod primary kar dak ma Lunga Lunga e kaunti ma Kwale oyudo sir mar gige somo mabiro konyogi go okang' e somo kod ndiko. Jopuonjregi mawuok e skunde abich otigo e okang' mokwongo machiwo ler kendo lando ber mar somo e kaunti no. Mathoth jopuonjre ahinya to manyiri yudo midhiero ma dhi nyime gi somo mag mako bang' mako iye ma ohiu. Bende chenro ni siro jopuonje manyiri yudo taulo mag ria, puonj e wi kedo mag kit chwech mabero somo e skunde. Mambo ya communication walikuwa na kule kujieleza ilikuwa shinda, but saizi njii fongaus walipoanza zile session zao watoto wamekuwa na positive response, wanaweza njitambua, wananjieleza. Wakati walikuwa naandika hizi ilikuwa anashinda kindogo, lakini tulijaribu kuwasaidia. Tukikaa hivi bado tunaendelea kuangalia kwa nini mtoto wa kike hajaweza kuelimika ama hajapata ile nafasi nzuri ya kuendelea kutoka shule ya msingi kwenda shule ya upili. Tukagundua kwamba msichana hajui kusoma. Pale darasani hana hiyo confidence hata ya kujibu swali. Na sasa tumekuja na mfumo mpya ambao ni literacy program, na hii literacy program tumeanzisha mobile library ambayo tunakuja na vitabu vya hadithi fupi fupi vya kusoma. Tulikuwa tunapata pengine kwa tamu watoto wawili wana drop, pengine wamepata mimba ya mapema au wame drop kwa sababu hawana ile support na ile motivation, lakini kuingia kwa G4G program shuleni kwangu watoto tumewaretain 100%.